Jioni njema na bila wahaka, natumai siku yako inakuendea vizuri na vile vile natumai hali yako ni shwari. Natumai mtazamaji unaendelea kutafuta na hujachoka, kwa sababu kuna msemo ambao huweza kusema atafutaye huwa hachoki, na akichoka ashapata kile ambacho anatafuta. Karibu kwenye kipindi Safu ya Biashara. Ni kipindi ambacho kujia siku ya Jumatatu na siku ya Jumatano mwendo wa saa 1 hadi mwendo wa saa 2. Leo mtazamaji, mada yetu itakuwa ni kuwa bora katika biashara. Kwa kiasi kikubwa tunaona kwamba wengi wa wale ambao huanza biashara hufika katikati na pengine mwendo unakuwa ni mgumu. Na siku ya leo ningependa kukurahisishia huo mwendo na kufanya mwendo wako uwe na manufaa. Mimi nitakuwa wako Moses Kagembe. Kwenye kipindi nimekuletea mgeni ambaye atatusaidia kujadili mada yetu ya leo, kuwa bora katika biashara. Vile vile atakuwa anatusaidia kuelewa ni jinsi gani ambayo tutakuwa tunaondokea ama tunajiepusha na kutokuanguka kwenye biashara. Karibu kwenye kipindi. Asante sana. Na shukrani kwa kuweza kufika hapa. Najua watazamaji wetu wana mengi ambayo watataka kujua ni kwa jinsi gani ambayo watakuwa ni bora. Ningependa ukaweze kujitambulisha, mtazamaji wangu wa kufahamu wewe ni nani. Asante sana Bwana Moses kwa kunikaribisha katika hiki kituo cha Faraja TV. Nashukuru sana, nasikia nimeheshimika kwa sababu ya kuja tukaweze kuangazia hii mada ya kuwa bora zaidi katika biashara. Na kwa kifupi, kwa majina naitwa Henry Ndegwa. Mimi ni mwalimu katika chuo kikuu cha Presbyterian University of East Africa na mashule zinginezo ambazo pia huwa nafunza pale hivi. Na nasema ya kwamba Bwana Moses, mimi niko na ufahamu mkubwa zaidi kuhusu hii mada ambayo tunaenda kuongelea siku ya leo. Kwa sababu mimi ni mwalimu katika ile area ya biashara na mambo ya economics. Na najua ya kwamba Mungu atatusaidia, tutaweza kufafanua na ili ya kwamba msikilizaji wetu ambaye naye tutazama pale hivi apate kuwa na ufahamu, ajue ni lipi ambalo anastahili kulifanya, lipi hastahili kulifanya, na ili ya kwamba aweze kuexcel ama ile kitu tunasemaga aweze kunawili katika biashara. Na tungependa kuwasalimu wale wanafunzi wote kutoka chuo kikuu hicho cha Presbyterian University ama PCA. Na vile vile mtazamaji wangu angependa kufahamu pengine kama wewe ni mwanabiashara, kwa sababu utakuwa unajadili mada ambayo ni ya kibiashara. Pengine unaweza kutufafanulia ama kutueleza tu kwa kifupi? Apart from kuwa mwalimu, mimi pia ni mwanabiashara. Najihusisha katika biashara. Moja hapo mimi ni mkulima. Pale nyumbani niko na shamba ambalo naweza nalima pale hivi. Pia niko na kampuni. Niko na kampuni ambayo ni ya real estate na properties. Na pia niko katika construction industry. So wakati nakuja kuelezea mada ya biashara, niko na ufahamu. Ni kwa sababu apart from kuwa mwalimu, pia mimi ni mmoja ambao wenye wanafanya biashara. Na nafahamu zile changamoto ziko pale na vile tunaweza maybe tukazivuka, na ili ya kwamba tukaweze kuprogress vizuri katika hiyo area ama tukaweze kustawi katika hiyo area ya biashara. Na mtazamaji, ningependa ukaweza kuona kwamba nimekuletea mgeni ambaye anafaa, na ni mgeni ambaye anaelewa kile ambacho atakuwa na kuzungumzia kuhusiana na kuhitimu katika biashara. Kumbuka, ikiwa una lolote ama ungependa kuuliza kuchangia mada ya leo, unaweza kufanya hivyo kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Faraja TV Kenya Facebook, Faraja TV Media upande wa YouTube, na kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0703339959. Bwana Ndegwa, ningependa tu ukaweze kumweleza mtazamaji pengine maana ya kuwa bora katika biashara ni nini, ama kwa lugha ya Kimombo excellence in business ama excelling in business. Inamaanisha nini? Ningetaka kufafanua ile ku-excel in business. Na niseme kwa lugha ya Kiswahili tunasemaga ya kwamba
wakati umeweza kuchukua ama uko na jambo ambalo unataka kulifanya. Naam. Na umekuwa na ile tunasemaga you have an idea. Umekuwa na ile idea na unataka kupasa close maybe through the various departments. Na ili ya kwamba ukaweze ku reach out to yule ambaye tunamuita the customer. Wakati hiyo process, ile process ya kuweza kufanya lile jambo ambalo unalifahamu sana ama unalitaka, na ili ya kwamba ukaweze kusatisfy, because pale tunasemaga kwa biashara, wakati unaingia katika biashara, tunakuwa na target moja. Na ile target yenye tunakuwa nayo, wewe kama mimi kama mtu mwenye anaenda kufanya ile biashara, niko na target moja, nataka kwenda na ili ya kwamba ile biashara yenye nitajihusisha nayo ikaweza kunipatia sijui tutasema aje kwa Kiswahili profit. Ndio hiyo sasa, ikaweza kutupatia profit. Na pia ile services yenye naenda kudeal nayo, bado nimeweza kusatisfy yule customer mwenye alikuwa anataka ile huduma yenye naenda kumpatia, nimeweza nimeweza kumfikia na njia mzuri, na hata yeye mwenyewe amefeel ile services yenye nimempatia ameweza kuridhika. Ameridhika na mimi nimeridhika. So in a nutshell, hiyo ndio sasa tunasema that is business, excelling in business. Ama ile tunasema excelling in business. Naam. Hiyo ni kuridhisha mteja wako. Kuridhisha mteja wako. Naam. Na pengine kuna kile pengine mtazamaji angependa ili tukaweze kuzama naye kwa pamoja katika mada yetu ya leo. Pengine kuna feeling gani Bwana Ndegwa wakati unakaa katika biashara ambayo imeimarika, ama kuna pengine feeling kiasi gani pengine unaweza mueleza mtazamaji ambayo hupatikana ama hutokana na mtu ambaye anakaa kwenye biashara ambayo ni bora, na pengine ukilinganisha na pengine ile feeling ambayo mtu huweza kuwa nayo wakati anakaa katika biashara ambayo haina kule kupanuka? Jambo moja ningetaka kusema ni ya kwamba inakuwaga ni shauku ya kila mfanyabiashara kukuwa very successful. Na tunasemaga ya kwamba ukiwa mwanabiashara, kuna zile vitu mingi. In fact, wakati unaingia katika biashara, unakuwa na shauku moja. Nimeingia kwa ile biashara, number one, nikaweze kwanza yule mteja mwenye nimemtarget pale hivi akaweze kuridhika na zile services zenye nimeweza kumfanyia, na pia wewe katika ile kitu na yeye pia ukaweze kuridhika. Lakini kupitia hayo mambo kuna zile vitu pia huwa tunaziangalia pale hivi. Tunasemanga wewe ukiwa kama mwanabiashara lazima ulete kama ni zile rasilimali ama maybe zile vitu unataka kuuzia your client. Lazima your client hata yeye feel ako satisfied. Ako satisfied na ako willing hata kesho yake akuje na kurecommend kwa mtu mwingine. Pia tunasemanga kupata ile kitu tunasemanga loyalty. Loyalty ya customer inakuwa ni kitu kingine pia huwa inachangia sana katika ubora zaidi wa biashara. Na inafanyaga ina build mpaka jina lako. Kama ni kampuni yako iko na reputation, ina build hiyo jina lako, na unafahamu ya kwamba watu wengi hata wanavutiwa na zile services zenye unaweza kuwapatia. Lakini pia tunasemanga kuna zile vitu ambazo unaweza husisha wale customers wako, lakini unapata venye dunia inaenda mambo yakibadilika. Unafahamu ya kwamba kuna vitu mingi pia katika ulimwengu wa biashara pia unaenda ukibadilika. Hiyo ndio tunaitaga mambo na innovativeness na nini. Na zile innovativeness tunaongelea kuhusu ni kuhusiana na zile services zenye tunapatia our client. Kama ni zile product zetu, lazima tunazifanya bora zaidi. Sijui kama unafahamu, tunaenda tukizifanya bora zaidi, na ili tuna keep the pace ya ulimwengu na zile vitu vyenye zinaendelea zikibadilikanga. Yes. Kwa hivyo pengine kwa ufupi tu kuna kile ambacho tunaweza kusema kwamba kuna hiyo feeling ambayo pengine ni bora, na kuna
hayo kule kukimbizana na ulimwengu na yale ambayo yanajiri katika ulimwengu ili kuhakikisha zile huduma na bidhaa ambazo tunapatia mteja wetu ni bidhaa ambazo zinafikia malengo ambayo yeye mwenyewe anahitaji. Naam. Pengine wakati tunazungumzia vile kuhusiana na biashara ambayo ni bora ama biashara ambayo imehitimu. Pengine ili ukaweza kupatia mtazamaji wetu taswira ambayo ni bora, ili wakati tutakuwa tunaendelea na hiki kipindi atakuwa anaona kwamba taswira ya biashara ambayo imeweza kuboreka na biashara ambayo ni bora ni hivi. Kwa hivyo wakati tutakuwa unazungumzia baadhi ya vidokezo vyako, basi atakuwa katika hali nzuri. Ningependa ukaweza kumtengenezea taswira ama ungeweza kufananisha biashara ambayo ni bora na kitu pengine kama kipi, na vile vile ungependa kulinganisha biashara ambayo imefeli na kitu kama kipi pengine, kwa faida ya mtazamaji ili atengeneze ile taswira katika mawazo, na wakati utakuwa unazungumzia kuwa bora atakuwa anaelewa kile kitu ambacho utakachotumia kumlinganishia nacho biashara bora. Naam. Asante. So tunasemanga hivi katika ulimwengu wa biashara kuna ile kitu tunaitaga kitu kenye ili kuprovoke uende kwa hiyo biashara. Ulikuwa driven na kitu gani? So ni vyema ifahamike ya kwamba wakati unaenda kuingia katika biashara ni vizuri kwanza usiingie biashara ni kwa sababu mwenzako uliona anafanya biashara, tuseme ni biashara ya transportation ama ni biashara tuseme ya kitu kama housing. Usiende kuingia biashara ya property na ujui kenye ilimdriven ndio aenda akaingia katika ile biashara. So tunasemaga ya kitu ya kwanza, wewe ile kitu ilikufanya ukaingia na ukaenda kufanya ile biashara ndio nini? What was your motive? Kama naweza nikaiput kwa Kiingereza, motive yako ilikuwa ndio nini? Ndio wakati unaenda kuingia katika ile biashara usiingie ni kwa sababu ati mwenzako alienda akaingia. Na hapo ndipo wafanyabiashara wengi nikiwa mmoja wao huwa tunaferi. Ni kwa sababu wakati unaenda kuingia katika ile biashara, naenda kuingia kwa ile biashara ni kwa sababu niliona rafiki yangu aliweza kuingia kwa ile biashara na ameweza kustawiri. Lakini si kuelewa ya kwamba kabla aende aingie katika ile biashara ni kitu gani hicho ambacho alikiangalia, ni nini hicho aliangalia katika jamii na akaona pale hivi kuna upungufu. That's what we refer to the market gap. Wakati aliingia pale hivi akaangalia akaona kuna upungufu wa kitu fulani, na mimi sasa nataka nikaingia mahali pale hivi. Lakini sasa kuna hilo jambo ambalo mimi naingia biashara kwa sababu inafanyika na mtu mwingine. So in most cases unakuta sitaweza kufanya vema zaidi katika ile biashara ni kwa sababu motive yangu kutoka mwanzo haikuwa ati ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikiwazia. Na tunasema katika biashara inatekigi muda. Ukitaka kustahili katika biashara si wenye unaanzia biashara leo na unaifungua kesho na unaanza. Tunasemanga biashara, wakati unafikiria kuhusu biashara huwa ina take sometimes. Kwanza unaenda unafanya zile vitu zote tunazitaga analysis za marketing. Unaenda unazifanya hizo vitu zote. Then wakati unaenda kufanya zile vitu pia tunasemaga consultation na wenye wameifanya hizo biashara pia inakuwa mzuri. Ni kwa sababu utapata ufahamu bora kushinda vyenye mtu mwenye ameenda akaingia katika biashara fulani bila ufahamu. Ni kwa sababu wakati uko na ule ufahamu utakuwa pia na mpangilio wa vitu kama gani. Tunasema uko na mpangilio kwamba mimi nataka niingie katika biashara fulani. Na hii biashara ambayo naenda kuingia niko na zile vitu ambazo zitanifanya niweze kustahili katika ile biashara. Vitu hizo ni kama niko na tuseme for example the finance ama the capital. Niko na ile pesa ya kuweza kuingia katika ile biashara. Ni watu wagani wale ambao ndio watakuwa my targeted customers? Ni biashara gani za aina yangu ambazo ziko katika pale katika marketing. So hizo ni baadhi ya zile vitu ambazo before hata mwenye nafikiria mambo na biashara aende kuingia mahali pale hivi. It is good that kwanza unazifikiria na unafanya analysis yako vizuri. Unakuwa mpaka na ile tunaitaka plan. Unaplania zile vitu zako ambazo ungeweza kufanya nini, ambazo unataka ziende zikafanyike pale hivi. Ni kwa sababu jambo moja ambalo inafanya watu wengi wafeli
ni kwa sababu nimesikia kitu fulani, mtu fulani alianzisha biashara fulani na ame-excel. Lakini ujui ile biashara ule muda ambao imemgharimu na ili ya kwamba akaweza kufika mahali pale. Nataka leo niingie katika biashara, kesho nifanye faida ya milioni 1. Ambayo itakuwa ni gumu sana, ni kwa sababu kuna zile vitu tunasemanga zina affect marketing. Na zile baadhi ya zile vitu ambazo zina affect marketing. Ni lazima wakati naingia katika ile biashara nikuwe na ufahamu. Na nikuwe na ufahamu zaidi ya kwamba hii biashara ambayo naenda kuingia, what are some of the challenges ambazo ziko pale hivi. Na ni wakati nimefahamu zile challenges, so wakati naenda kuingia kwa ile biashara, niko na mawazo ambayo yamepanuka. Na najua ya kwamba katika hii biashara na iko na changamoto hii na hii na hii, lakini nikiweza tumia tena ile changamoto, at least naweza kuja na vitu zangu na at the end of the day ukute ume-excel kwa business. So kinyume cha hiyo mambo yote ambayo nimeelezea, tunakuwa na huyu mtu mwingine mwenye aliingia tu kwa biashara bila ufahamu. Na wakati aliingia kwa ile biashara bila ufahamu, akaenda akawekezea pesa zake pale hivi. Na wakati aliwekezea pale pesa zake ni kwa sababu matarajio yake yalikuwa juu. Ile tunaitaga expectation. Alikuwa ameweka expectation yake juu to an extent ya kwamba alikuwa anafikiria leo anaenda kuingia katika ile biashara, kesho apate faida ile tunasema like 1 million for example. Lakini akakuta ya kwamba kumbe wakati aliingia ile biashara kuna baadhi ya vitu zenye kuna baadhi ya vitu alikuwa kwanza ameshazielewa. Ndivyo anza ile biashara. So at the end of the day unakuta ule mtu amewekezea pesa zake mingi, but at the end of the day pesa imepotelea. Hiyo ndio ile challenges yenye iko pale hivi. Na hiyo ndio inatuletea nao utofauti kati ya yule mwanabiashara kwanza aliketi chini akafanya analysis zake na yule mwanabiashara mwenye aliingia tu just into the market bila hata ufahamu wote. Na umezungumzia kuhusiana na kukopi biashara yenyewe na mtazamaji, kukopi kwa lugha ya Kiswahili ni kurudufu. Kwa hivyo ungependa kuambia mtazamaji wangu kwamba si vizuri, ama yule ambaye anatutazama, si vizuri kuweza kurudufu biashara ya mtu kwa sababu hujui ni yapi ambayo yalifanya akaweza kufika huko. Umezungumzia mambo na analysis. Na Bwana Ndegwa, pengine mtazamaji wangu amekuona wewe ndiye ambaye nimekuletea kama mtaalamu wa masuala ya biashara. Je, hapa nje kuna wataalamu wa biashara pengine ambao wanaweza kusaidia pengine mtu kufanya analysis ili apate kuanza biashara ambayo itakuwa ni bora? Na kama kuna wale wataalamu wa masuala ya biashara, tungependa kuweza kutufafanulia ama kutufungua macho tuweze kujua kwamba tunaweza wapata wapi experts ama wataalamu kama hao ambao watatusaidia biashara zetu ziwe bora. Asante. So tunasemanga ya kwamba idea yenye uko nayo katika biashara, tunasemaga kwa lugha ya Kizungu tunasemaga ya kwamba you can copy my idea but you cannot duplicate it. Unaona? So ni vyema ufahamu ya kwamba unaweza vutiwa na ile biashara yenye nafanya. Lakini uwezi ukaifanya kama moja ama uilinganishe na ile biashara pengine yenye na iendelesha pale hivi. So umeongelea kuhusu the expert. Na tumesema hii mambo na analysis ya biashara ni kitu muhimu sana. And we have a lot of experts. Actually we have some of the business experts. Hata mimi ni mmoja wa wale the expert na nimeweza hata kukua satisfied. Na tunasemanga ya kwamba watu wengi ni wale watakangi kukuja kushare the ideas. Ni kwa sababu unaona wakati umekuja kushare idea yako ni kama mtu mwingine ataichukua. Sasa watu wengi wanajiwekeanga. Na hiyo ndio ile shida. Ile ndio ile shida yenye wafanyabiashara wengi wako nayo, ni kwa sababu ako na kitu lakini ile jambo lenye ako nalo hataki kwenda kuidisclose, ni kwa sababu anaona akidisclose mtu mwingine atalichukulia kana kwamba ni lake. Kwani Bwana Ndegwa, kuna mambo inakaa kama ya copyright kwenye biashara, kama ya kwenye ulingo wa usanii?
iko. Tunasemaga hata kwa biashara, sijui kama hiyo term ndio mzuri, kama ya tuseme ile walikuwa wanaita like the copyright ama ile walikuwa wanasema piracy. Ziko even katika biashara unakuta nowadays umeenda unakuta kuna mtu akona kila kitu, akona all the resources, akona pesa. Lakini ile idea ya chenye ataenda kuanzisha hiyo hana. So anaona ya kwamba pengine mtu mwingine fulani akona ideas mzuri sana kuhusu biashara. Amekuja ameshare na mimi kama a business expert. Na mimi pengine ama mtu mwingine nikaona na hii idea inaweza kuwa mzuri sana na kwa katika market pengine naweza nianzishe ile biashara na inawili zaidi. So unakuta watu wengi especially the customers wenye wanataka kuingia katika ulimwengu wa biashara unakuta wako na ile hali ya hofu ya kuogopa ya kwamba mimi nitaenda niseme nataka maybe kuanzisha kitu fulani pengine niende nipate ufahamu zaidi kutoka kwa wale tunaita the expert lakini at the end of the day pengine wakuje wachukue ile idea yangu na unakuta pengine walienda wakaichukua na wameanza ile kitu tunaita implementation. So kuna ile fear imekuwa na hiyo ndio imekuwa changamoto zaidi ni kwa sababu watu wengi wameumia na wame make the wrong decision. Especially kuhusu biashara ni kwa sababu walienda kwa sababu ya ile fear mtu akajiwekea. Na pengine kama angekuja share na ule expert pengine angemwambia hizi ndizo ideas zenye uko nazo. Maybe tuseme uchukue hii number 1, number 2 achane nayo, number 3 tujaribu. But sasa kwa sababu ya ile fear yenye nimekuambia unakuta yule mtu ameenda ameventure na kitu fulani, at the end of the day unakuta pesa yake mingi maybe zimepotelea pale. Wale wataalamu Bwana Ndegwa hujatueleza pengine wanaweza kupatikana wapi pengine hasa kwa kuna jengo pengine ama huwa mnajitambulisha kama nani kwenye ulimwengu wa biashara? Tunaongelelea tuseme saa kama yenye saizi si tuko hapa Nakuru. Kuko na watu fulani ambao wako yenye tunaweza maybe mtazamaji mwenye pengine angetaka pengine kujua I have some few referrals naweza nikamfanyia kwa sababu wako kadhaa lakini umesema hivi wakati unaenda kwa ule expert si kila mtu ambaye ni expert. Remember tuko na watu wengi ambao wanakuja lakini wamejificha lakini they are not satisfied. Ni kumaanisha ya kwamba wale watu hawajahitimu zile viwango ambazo wanaweza kuja kuoffer zile services. Ni kwa sababu tunasemanga any expert mwenye ako pale hivi ni lazima akue amehitimu na akona mpaka ile kitu hata ile cheti amepatiwa yenye inaonyesha amehitimu katika mambo tuseme like the business analyst na amepatiwa hiyo cheti na anaweza hata enda anafungue biashara yake ambao ataweza kuinvite the client na kuje afanyie zile vitu. Kwa hivyo nikienda kwa yule mtaalamu wangu nitamwambia pengine akionyesha cheti chake basi nitaweza kujua kwamba ni mtaalamu ambaye ni bora anaweza nishauri kuhusiana na masuala ya biashara. Na kwanza umetueleza kuhusiana na pengine ni kipi baadhi ya yale ambayo yanaweza changia tukaweze kuanza biashara ambazo baadaye tutaweza kupata pengine kuanguka ama kukosa kuzoa zile faida ambazo tutakuwa tunatarajia. Lakini kulingana na wewe Bwana Ndegwa, wafikiri kwamba yale makosa yote ama pengine yale mambo yote ambayo yanaweza kuchangia biashara zikaweze kuanguka ama tusiwe na biashara bora ama ku-excel in business, unafikiri kwamba yale matatizo yote ama masaibu yote yanaweza kuepukika? Yes, naweza sema yanaweza yakaepukika kama tutafuata zile njia ambazo zinastahili wakati unaenda kuingia katika biashara. Na tunasemanga wakati unaenda kuingia katika biashara ni vizuri unafanya kitu tunaitaga, for example kuna kitu tunaitaga the market research. Unaenda pale hivi nje ile kitu yenye unafikiria pengine nataka kuventure kwa maybe kwa biashara fulani. Naenda ni watu wagani tena nataka kutarget pale hivi. So naenda pale nje
naangalia. Then kabla hata nifikirie kuhusu ile biashara, mimi nitaenda nifanye hiyo, nimekwambia hiyo inaitwa the market survey. Na at the end of the day, pale nitapata a gap. Nione yenyewe hapa hivi, hapa kuna gap yenye na style nikuje mimi kama mwanabiashara nikuje ni address. Na nitaweza kuiaddress na njia gani? So hiyo ni njia moja. Ni njia moja ya kujaribu kufanya biashara ama kuavoid ile biashara yako isiweze kuanguka. Kitu kingine tunasemanga lazima ukue na zile plans. Wakati unaanzisha biashara yote lazima ukue na zile plans. Na plans ni ya kwamba mimi nataka wakati tunaongelea plans tunasemaga lazima tukue na both the short term plans na the long term plan. Hii biashara yangu yenye naianzisha siku ya leo, in the next miaka 3 ama miaka 4 ama miaka 5 hii biashara itakuwa imefikia kiwango gani? Itakuwa imefikishia matarajio. Nitakuwa perhaps pengine nimeajiri watu wangapi? Nitakuwa nimefungua biashara za namna hii maybe kiasi gani? So hiyo ndio tunasemaga lazima wakati hata unaenda kufikiria kuhusu biashara lazima ukue na ile plan yenye utakuwa na short term plan na pia ukue na strategic yenye at least unakadiria miaka 5 ambayo yaja kwenye hii biashara yako itakuwa. Na tungependa kabla hujaenda kwa pengine pointi ya 3, ningependa mtazamaji tukaweze kupata pumziko fupi tu kidogo, kisha baadaye turejee na mengi. Kumbuka unatazama Faraja TV, kipindi ni Safu ya Biashara, na mada yetu ya leo tunazungumzia kuhusu kuwa bora katika ulimwengu wa biashara. Mgeni wetu ni Henry Ndegwa ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Presbyterian, na baada ya muda mfupi mtazamaji tutakuwa tunarejea na kuangalia hasa baadhi ya vipengee muhimu ambazo ameweza kutuandalia, na hizi vipengee ndizo ambazo tutakuwa tunajaribu ili kuhakikisha kwamba biashara zetu zimeweza kufikia malengo ambayo ni ya juu na malengo ambayo ni ya kuridhisha. Usiondoke, tutakuwa tunarejea baada ya muda mfupi, na kumbuka kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii na kupitia nambari yetu ya simu ambayo inacheza katika runinga yako chini upande wa kulia.